my boys were my there. Nimesema chini flat. Mimi sijamuua. Ndio nimeingia tu saa hii. Let no spoon. You need pistol. Najua. Have arrest warrant for Felix. My boys were my there. Pata hivyo tu damu vile unaona. Polisi wanapata nafasi ya kuenda kumshika. Lakini wapati nafasi ya kuja kuona haya hapa. Kwenye squeeze ukiiba. Alafu mapolisi wakushike, pia unakuwa polisi. Please, kama mnataka kuniua, niueni tu. Lakini usinieke hiyo kitu kwa kichwa. Naogopa giza. Labda, wenda kuficha hizo do tena. Na this time round, tukizipata, tunaenda nazo. Hakuna mambo ya kurudishia polisi. Ati niende kwa polisi, niende kwa polisi ndio kujua ni uile mtoto, ama hata wamshike. Crime ni kama cult. Ukisha ingia, hauwezi toka. Ukishaanza crime, ni either polisi wakuwe, robbers wenzako wakuwe, ama uende jela. Yes, my boys are out on a hunt. Nimesha watuma. Two missions will be accomplished today. But my blood cannot be compatible with you, witch. Mathe, kwani akufa? She's alive. My boys were Mathe. She's alive. She's alive. Sisi kama maboyz wa mathe, tunaishi ha, tunanga fathe. Hata huyu tunaita mathe, atukoshua kama yeye ndiye mathe. Alitusho ha, tunanga fathe, manze ni kunoma kuishi bila fathe. Kwenye ghetto daily ni marithe, ukilalisha unakula mabare. My boys were my there.